elani na adioka mu na ndi amu ndanu nke ni muta ebie to akoye ketuike inyu mwe tayari mwe tayari muko tayari ama mko tayari muko tayari ama mko tayari muko tayari ama mko tayari chief mulayo kaba chief mulayo kaba Baitu, uko tayari ama uko tayari? Uko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. Niko tayari. What is the call? 1, 2, 3. She's away. She's away. She's in it. Tuko tayari. Tuko tayari. Tuko tayari. Kida. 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 Tuko. Niwari. Gavana. Munga. Ungua. Osu. Basi kwa machetwa. Neto asinyo ni mula wa kitembe. Senior chief. Kulanguni. Retired. Ni mudumia wa mwoini. Kema. Ni mwana asa. Na tuindru. Kuma. Ya mwana ke. Tuwala wakaku wa wakibila. Kia mbunge. Kitui saudi. Tuwakomeni ya kwa mudumia wa wama yu. Ani watu wa mwadhimi. Au kebile nyake. Na mwaji la mwana wano. Na nama musi. Na namu na duwa mwadhima. Na kuma susu chemo wa kilonzo. Ila wa uchemo ditu. Na nanywa none atsobe yemo ditu baga serikali ya Kenya ya mona na ya mutuma yugya mutuma taki haja atsobe taki ya mutuma yukada haja atsobe yukada yuga utsobe kitui kauli no ejele sigwe asanti sana asanti sana baitu nyonza musamou musamou Alamo ombia kanani makuenda tuwa kwe kitui nione mkono juu. Ebu kamera wangalie yuko nyuma. Haya tuwape wiper. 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 Baitu kula mguni ninye chairman wa wiper. Lenenda kwa kikichapa ni kinyete kana unyuwanyula wili wa wiko nomilecheni ya waiva ikenwa really really toto really waika mwene waitenga wayo nekana tingiti tambaki ya mwuru kumwe ya mwuru asani baitu ndeto ni nseyo ndeto ni cheo Ndeto ni chao. Juu. Watato sisia. Mwando maritaya. Mabika miaka yana hata silika lini. Miaka yana hata. Miaka miongo dhaa zatu. Na yon biblia yetu ya miaka ya mundu ni yana hata. Ni miongo muonza. Baitu. Nye ni na miaka inabika miaka ya retire ni na vina ni tried and tested nenda kulikaba kenda network ila si kwa nina sio si awambasa dawa ataki Uganda alani dokumente na mo Tokyo Tanzania kenda mwithe twabanda sindu sia meaba Nitu umanakula, tuudhikota. Nisa sawa. Kenda edhia ni mbesa. Ngidhia nina atuma anduwa suma anzisu nina adhukuma maimwete mbesa. Kwa mata umuwebethia interest. Kenda mwethe, netuwa inesa. Uwamuzi, newe enu. Yesu. Yesu achuma kuhundhi. Aina amaniwe kumineli. Inywe ba mwembe wa ikumi neli. Na Yesu atumanie e Israeli obo wa likago aina kwa nenda mwingine tuni mukulie uchuma ba omunde takitwe chakwa
uthi ukakwate andu wangi miongweli umeze vene aliokile. Yune kuoko wakitui nao. Kuoko wakitui nao. Kie makilonzo. Kie makilonzo. Ambasa na kie makilonzo. Mukamba siya. Mbaki ya mweni. Neyombe u. Mimi nilifanya kazi taki. Na nikiwa taki, kuna marafiki nilifanya na wao. Na nataka waonyeshe. Kwamba mimi nilikuwa kogosi mzuri, nilikuwa tunafanya vizuri, na kama niko na uwezo na network taki ya kuwasaidia nyinyi watu wa Kitui. Nitamuita rafiki yangu mmoja, anaitwa Nathan Tama kutoka, tulikuwa na yeye taki na amekuja hapa tunafanya kazi na just come on, sisi kuja hapa. Baito ando makitwe hibina yendwa yoni oi tusangu wendo mwe mbailu tena nongwe taingwa zaso. Nathan nilifanya na yeye alikuwa ametoka London Ongeleza na yeye tuwe. We work together in Turkey. Nathan Salimiana. Asante sana. Habari zenu wote. Vile umesikia, jina yangu ni Nathan Tama. Tulifanya kazi na Ambassador Kiema Kilonzo. Nilikuwa deputy wake huko Turkey kwa miaka 4. Na katika hiyo muda ninawahakikishia Ambassador Kiema Kilonzo alifanya kazi mzuri sana. Alitengeneza marafiki wengi. Alifanya a lot of network huko. Wana biashara wengi sana. Na how I believe when you elect the next incoming governor, ataweza kuwalete hao investors wakuje huku kwa county. Watengeneze companies, factories, industries, ndio vijana wetu hapa wapate kazi. Asante sana. Thank you, Nathan. Nathan amekuja na ndugu yake Philip. Just wave there, Philip. Yes. And Lorin. Oh, Lorin. Where are you, Lorin? Please come. Just hold on. Waone Lorin. Lorin, come. Lorin, tulikuwa naishi na wao taki. Lorin ni bibi ya Nathan. Nathan was my deputy. Say hi. Habari zenyu. Tulishi na Mr. na Mr. Kiema. Walikuwa wazazi wetu kule Taki. Walitupokea vizuri, wakatufundisha mengi. Na tunawahakikishia mkiwachagua waongoze katika katika county ataleta maendeleo kubwa sana.